Mwalimu naye anataka kutokea TikTok ambaye hajachangia. Tunaelekea kwenye zoezi la utoaji wa zawadi kabla ya neno kutoka kwa mgeni rasmi. Na wewe singers wagumu kidogo. I'm going to go to the house. I use the Archimedes to get headed. Be fed this more. Because we're in Bishi. Pick up some, no one's missing. Pick up and go for it. No one can do more than well. That's why I'm in a mission. As it's there. This meets a kilometer up to the hill. Nina Pico Zotti Casolo, the Kijangiri Professor. La Pawatin of a Passor. Casolo Runya Pico Zalili.